Kuna jamaa mwingine anatusaidianga kila tu, anaitwa Kibet Pasa, MCA Siongiroi ward. Yes, what's up guys? Leo nimetembea hapa side za Chebole, nimetoka Siongiroi heading to Bomet Town, na nimepatana na mahasla hapa wamejitolea kutengeneza barabara hapa hivi. This road between Chebole to Siongiroi iko na a lot of potholes, na naona hapa vijana wameamua kusaidia watu ambao wanatumia barabara. So wacha nianze na majina from this side. Kwa majina naitwa Ngatich. Hii njia tumeona ajali mingi. Sasa si kuunda hii njia, si kuunda ati tupate pesa. Hii njia imeleta ajali mingi. Sasa hizi mashimo tumeamua kuziba ili kupunguza shida za ajali mingi ambazo zimepatikana hapa hii njia. Okay. Na tungeomba wakubwa wale tumewachagua wakuja watuone ndio. Bado nitarudi kwako mzee. Acha tusikie hasla anaitwa nani? Kwa majina naitwa Nathan Kiprono. Nathan Kiprono. Okay, alafu huyu mwingine? Kwa majina naitwa Emmanuel Kiprotich Ebwa. Emmanuel Kiprotich. So Nathan, Emmanuel na Isaiah. Mumesema ni ajali ndio ilofanya mujaribu kutengeneza hii barabara. Hii barabara ilitengenezwa mwaka gani? Unaweza kumbuka? Karibia kidogo. 2017. 2018. So na ilianza kuharibika lini? Kitu kama hata contractor hakumaliza ndio hii njia kutoka hapa hivi ikaharibika mpaka huko Siongiroi. Okay. Wakati inaundwa. So ilianza kuharibika wakati kama bado inatengenezwa. After. Okay, sasa nimeona kuna watu wakipita, wengine wanasimama wanawapea kitu kidogo kama lunch. Yes. Mimi nikiangalia chenye mnafanya ni kama pia mmejitafutia ajira kidogo, sababu mnasaidia pia kuzuia ajali. Na pia ni kama ajira kuliko mkae pale nyumbani kama mfanya kazi, si ndio? So mnaona kama ni ajira pia ama mnaona tu kama mnasaidiana? Kwa vilata tulianza hii kazi, tulianza tu karibu na kwetu. Sasa tukazibasiba mashimo, alafu watu wanatuambia muendelee tu. Tukapita one bridge, after that wengine wakatuambia hey wazee, msikae hapa, muendelee tu na hii kazi mpaka mfikishe the main Tarmac road mpaka huko Chebole. So nyumbani kutoka hapa ni some 10 kilometers back. Kutoka hapa 10 kilometers kuelekea Siongiroi. Ndio. Na mko hapa karibu na Chebole main highway kabisa. Okay, so kuna vile pia ni ajira inawasaidia. Ni hao watu tu maasla wenzetu wa Boda Boda wa magari, tunatutupia kitu kama 20 mbao 10. Baadaye tunapata sabuni. Credit tunajua sisi ni vijana. Enyewe kuliko mkae bure, angalau mnasaidia jamii na pia jamii pia inawapea kidogo. So acha niulize mzee, sababu wewe naona mko na kiongozi wenu hapa, mmejipanga kama kikundi ama mlitafutana aje? Naona mko vijana watatu. Mko wa 6 ama ni wa 7? Tuko 6. 6. Yes. Na mimi mwenyewe ndio nilianzisha hii kikundi juu kuna lori iliangukia huko nyumbani pale. Ndio nikaamua acha nisibe hiyo shimo. Sasa hao wakajitolea tukasaidia. Baadaye wao madereva na wengine wakatusaidia kwa wakati huo. Ndio keshoe ndio wakatuambia tuzidi mpaka hapa mahali tupo. Mpaka main. Yes. Kusema kweli nikikumbuka nilipitia hapa like 2 months ago nikienda Siongiroi. Na potholes zilikuwa mbaya sana, lakini leo asubuhi nikienda hivi nilipata si mbaya, naweza kimbia hata na 60. Hata kama kuna potholes zimezibwa unakanyanga unakimbia. So wacha niulize huyu jamaa, huyu young tak, uko na mwaka ngapi bro? Mimi niko na mwaka 21. 21 years? Umemaliza high school? Nilimaliza high school 2021 huko shule ya Chebole. Okay. Na haujaenda college bado? Mimi naenda January driving school Bomet. Bomet, unaenda kufanya driving school? Naenda driving. Apart from driving school unapanga kwenda kusomea nini nyingine? Mechanical. Unataka kusomea mambo ya mechanic? Okay. So utaenda TVET, umechagua TVET yenye utaenda? Nimechagua. Ni TTI ama shule gani
Unafikiria unaweza enda? Bomet Institute. Bomet Town, Institute. karibu town. Hapo karibu town. Okay. Eh. Sasa wewe ni mdogo kwa wote, si ndio? Ama kuna wadogo wako kwa hii group? Tuko the same, hata huyu ni 21. 20. Oh. 20. So unaonaje hii kazi ya unasaidia jamii alafu pia watu wanawapea kitu kidogo kuwashukuru kwa hii kazi? Unaona imekusaidia? Imekusaidia. Hata kwanza nimeanza kufanya plan, nimelima shamba 3 nyumbani, nimefuka kuku na hata mbuzi. Kwa hii kazi tu hapa barabara. Kwa hivyo at least ingawa ni makosa kwa serikali hawajatengeneza but imetengeneza kazi nyingine kwa maasla kama jiji. Okay. Sasa kwangu zaidi ningekuwa St. Paul's University. Mimi nilipita mwaka jana. So ulifanya KCSE 2021. Just last year. Alafu ningekuwa campus sahi lakini ungefaa ukwe campus sahi. Lakini ulikuwa na nilifanya kabisa. Ala, pongezi bro, pongezi sana. Ulikuwa shule gani? Nilikuwa shule inaitwa Nathan Boys, Narok County. So mbona hujaenda university? Ni shida ya pesa tu. School fees? Yeah, school fees. So kama kudefer for 1 year alafu nijipange. So ulidefer, ulikuwa umeshaanza kujoin ama bado? Kujoin. Uliona tu pause kwanza. Okay. Kabisa. So hii kazi unaona itakusaidia hata kutafuta pocket money ama pesa yenye unapata daily kwa siku? Huwa tu naweka akiba, huwa na save kitu kama 300 kwa siku. Saa zingine nanunua kuku. Saa zingine najipanga na tuseme kununua nguo nini. Unaona yenyewe umeng'ara, at least uko decent. Lakini saa hii niko kasi. Yani uko decent, ni mzuri. Okay. So mzee, uko na mpango gani sasa? Juu sasa umetafuta vijana, umewapanga hivi. Uko na umeregister group ama mumejiorganize aje? Tunapanga kuregister hii group ikuwe company. Ambapo itawasaidia mahaslas wale wanamaliza shule wanaingia group yangu. Okay. Sasa hapo ndio au watakuwa wale wasumbufu pale nyumbani. Kuliko wapotelee pombe hapo nyumbani na bangi, wazazi bangi. Sasa so heri wakujange wafanye kazi hapa ndio wapate ya siku. So inamaanisha wewe unataka uko na nia ama vision yako ni kuestablish a company yenyewe. So sinaona already mshaanza kazi ya repair works. Mnaweza unda kampuni ya kufanya construction works ya barabara nini kitu kama hizo Yes. Okay. Hiyo ni maono mzuri sana. Kabisa. Unaona hao vijana badala wakwame nyumbani wachanganyikiwe, ndio umewashika, mnafanya kazi pamoja. Kitambo wapate nafasi zingine waende shule ama nini, watakuwa wamesaidika kidogo kiasi. Okay, so kuna hii hustler fund. Mnafikiria hii hustler fund si hata inaweza wasaidia kununua nyundo? Naona mko na tools mingi sana hapa. Mko na wheelbarrow, mko na manyundo, spade, mko na tarimbo. So mnaona mnahitaji tools zaidi ya kazi kama hii ama? Tunahitaji kitu cha kwanza tu ni certificate, yani tusajili register hii group yetu. Tukua tutafuta watu wengine tuseme 4 hivi. Alafu tukue group 10. Ili hata opportunities kama Hustlers Fund isitupite. Na wengine hata kama mimi at least nipate tuseme niende university next year. Nataka kusomea nini university? Napenda kufanya education, bachelor in education. Nataka kusomea education. Unapenda kuwa mwalimu? Sana. Kabisa. Okay. Aya, turudi kwa nilikuwa nafanya hata diploma in journalism. Unaona unaweza fanya kazi ya journalism? Mimi si kusomea journalism, nilisomea economics and finance. Okay. Na saizi nafanya masters entrepreneurship. So mimi nikiona kazi mnafanya nishaona biashara. Ninaona hii ni biashara. Nishaona kama biashara, sioni kama mnasaidia jamii peke yake. Ninaona kama ni community entrepreneurship. Yaani mnasaidia jamii lakini mnaifanya kama biashara kusaidia jamii, but kuna kitu
napata. So kwa mfano sasa, mimi naona hii inaweza kuwa biashara mzuri. Hizi tools, kuna tools gani mnahitaji kununua ndio maybe muweze kufanya kazi vizuri? Saizi hata kwa mfano serikali wakituona ndio waweze kutupa hata gari moja ambayo inaweza tusaidia kwa kubeba mawe. Yes. Hiyo ndio kubeba hizi mawe kubwa kubwa kutoka penye Kware pale chini. Kuna Kware huko chini. Huko chini So mnaleta mawe mbali na wheelbarrow kutoka huko mpaka hapa hivi. Wakati tulikuwa ng'ambo ile, tulikuwa tunabeba kutoka hapa mpaka ng'ambo ile. Sasa hiyo ndio challenge ni kutransport hizi materials, hizi mawe. Yes. Ni ukweli. Like kuna MCA alikuwa ametupromise ataleta tractor moja na jamaa mwingine mwalimu wa polytechnic hapa anaitwa Sambu. Alikuwa anang'ang'ana kiti ya MCA part Alikuwa promise atawasaidia. Alikuwa ametupromise. Huyo MCA hajaleta hiyo tractor mpaka leo. Hajaleta. So hebu mwambie akumbuke hiyo promise yake. Tunaomba Sambu na Teno wakumbuke ile promise Dennis Ngeno. Wakati ya campaign. Yaani wakati ya campaign ama juzi tu. Hata ilikuwa last week. Naomba tu akumbuke hiyo promise na atusaidie, lakini kuna jamaa mwingine anatusaidianga kila tu, anaitwa Kibet Pasa, MCA Siongiroi ward. Anatusaidia Siongiroi ward. Anatusaidianga. Kila siku akipita hapa lazima atupe kitu kama 1,000 kama saa ile ako chini anatupea 500. Tunashukuru. Maze hata mimi nashukuru sana MCA Siongiroi ward. Jo napitianga barabara kila siku. Tena hata kama hii ni kuanzia tuseme huko Leketetie, kuanzia hapo na kuelekea Siongiroi, hapo ni Kongasis. Alafu huko kwake ni Siongiroi part. Hata mtu akiumia hapa Kongasis anatusaidianga ambulance yake. Aseme apuuze kama hapa ni Kongasis, aseme hapana. Anasaidia tu hata Kipsonai anaingia. Pongezi sana huyo MCA na marafiki hawa jamaa. So hii group yenu inajiita aje? Jina ya kikundi? Tujaipa jina, lakini tunapanga kuweka jina. Yes. Okay. Yes. Lakini mzee tena hatutamsahau. Anaitwa Chebkebet. Unajua Chebkebet? Chebkebet hapa mzee mwenye anafanyanga kazi huko Sotik. Huyu mzee amezeeka kiasi pato tena anaendesha gari, ni mkulima, dairy farmer. Okay. Anatusaidianga na kitu kakubwa hivi. Tunashukuru tena. Mazee, pongezi sana kwenye wanasaidia hao mahasla. So kwanza nyinyi si mnaweza register kama youth group. Youth group si lazima tukue below 35, bora wengi wa members wakue 35 and below. So mnaweza register kama kikundi, kama group. And then ndio mweze kuapply hizi loans. Na kuregister ni rahisi. Mwende tu hapo social services. Hata kuna mtengeneze constitution. Kuna watu watawasaidia huko, haitakuwa vigumu. So mregister ndio hata muapply hizi hustler fund. Si ndio? Hata hizi mimi naweza sema tu pongezini sana. Na jina nikumbushe? Isaya Ngetich, Nathan Kiprono na Emmanuel Kiprotich Chepkwony. Na wengine wako hapa. You are a group of 6 Saizi mko wa 6. Ni jamaa nataka kutogonga bwana. Tulikuwa wengi lakini wengine wamechoka. Distance. Imekuwa mbali, unajua tuna travel asubuhi. Kitu kama hivi. Tunajiamulia kwa mambo na transport. Sasa wengine wakiishiwa wanabakia nyumbani. Sasa inabidi maybe hamjapata pesa, wanakosa kuja the following day. Yes. Lakini sasa unajua success ni wenye wanavumilia ndio wata succeed. Mimi naona hii kazi yenu mnaweza ibadilisha polepole. Kitambo serikali itengeneze njia. Nyinyi mung'ang'ane, muregister group yenu, muombe hustler fund na muombe usaidizi kutoka watu wengine. Hata wananchi watawasaidia hadi muregister kampuni ya kufanya nini? Repair works kwa manyumbani, hata mabarabara hapo village iko na shida, kutengeneza vitu amweze kosa namna ya kufanya kujiendeleza kama kikundi. So watu wangu nashukuru sana. This is a very interesting story. Muombe hawa jamaa, nitaweka namba ya simu hapo ya their team leader. Ndio sasa ukitaka kwa contact, unawa contact. Wako hapa tu after Chebole ukielekea like 1 kilometer from Chebole.
Township ukielekea Siongiroi. Wako pale wanafanya repair works kwa hii barabara ya serikali. So until next time, asante sana. Mabeshta yangu hapa hivi umsa anafaa kwenda campus bana. Tafadhali anyone who can help msaidie jamaa aende campus. St. Paul's University. Main campus Lemuru. Na unaweza fanya journalism. Nice. Sasa hii hata hii journalism hata mimi sijasomea, so tunaweza funzana tu pole pole. Okay. Hata ukiwa hapo unaweza fanya journalism. Naona story ya whatever we are done now. Hata ni kitu unaweza fanya. Okay. So nitachukua number and then tutasaidiana kuonyesha how to do it. Sawa sawa. So asanteni maze. Kongwe missing hapo. Kongwe ngap ka irivo kijana kwa mabetio. Ana bundo limba Baringo. Siku moja nitawatembeza huko. Sawa. Twenda hadi Lake Baringo. Kwa Lake Baringo? Tomo. Lake Bogoria? Tomo. Hapo kitinye? Baadaye nitakuja na Brunistar hapo. Brunistar. Kumbe mnajua Brunistar? Natetema lede tunajua Baru. Sasa tutatembea huko siku moja. Sawa. Tutashukuru. Fikiri yako form 3 ama form 2. Anatoka huko chini side za Kisanana. Kisanana ward Mogotio sub county. Pia yeye ni Hasla hatari sana. Yeye ni mdogo lakini anaimba vizuri sana. It's very talented. So nyinyi mjipange mchukue Hasla fund kabisa. Mjipange. Mtafute information ama nitawatumia information. Link ya register hiyo. Sawa mazi inanyesha, wacha tukimbie. Sawa. Sasa unachukua namba yangu. Nitachukua sahihi.